Basi wapendwa, niliweza kukua kwenye mlima ambapo nilikuwa nasemeshana na Mungu, na leo niko hapa ili nikaweze kuvunja hizo laana ambazo Mungu aliweza kunituma ili nikaweze kulivunja. Kwa hivyo mpendwa, unaweza kujiuliza mimi niko na laana kweli? Lakini wacha nikuambie, ujui wewe uko na laana. Nikuulize, hicho kipara ulicho nacho unafikiria ni cha kawaida? Sio cha kawaida, hiyo ni laana. Mapengo ulio nayo unaweza sema ni ya kawaida? Hayo sio ya kawaida, hiyo ni laana. Na Mungu aliweza kunituma mahali hapa ili nikaweze kuvunja hizo laana. Na kabla sijaanza kuvunja hizo laana, kidogo nisome andiko. Andiko linasema pale Yesu akaweza kuambia Wayahudi kwamba kama hamtaweza kutoa sadaka, mimi sitaweza na kulifanya miujiza. Akamwambia akasema, sisi hatutoi sadaka. Na Yesu akamwambia, mimi pia sitafanya miujiza. Mkitaka miujiza, nendeni mukasome na jinsi ambavyo Zakaria mtumishi wa Mungu alimezwa na samaki siku saba. Yesu, mkitaka miujiza, someni jinsi Herode mtumishi wa Mungu alivyoweza kuitisha moto kutoka juu ukateketeza ile sandaka. Mpendwa, kama unataka nikaweze kufunja hizo laana ili uweze usichekelewe tena, ili uweze usiaibike tena. Unajua, wakati unapoinua mkono wako alafu unashika kwenye kichwa chako, unafikiria ni kama umeshika makalio ya mtoto. Kwa nini? Kwa sababu uko na kipara. Wewe umekuwa ukiaibika huko na shida ya matamshi. Kwa leo ukitaka nikusaidie siku ya leo, Mungu amenituma hapa, lakini sikusaidii bure. Enenda ukatume sadaka. Kama uko na kipara ambayo ukishika unasikia ni kama imefika huko nyuma, mwapenda nataka kusema, lazima utoe sadaka ambayo inatoshana na kipara chako. Kama meno yako haijajaa kwenye mdomo wako, mpendo, lazima ukatoe sadaka ambayo inatoshana na mapengo yako. Na mimi mtumishi wa Mungu nitaweza kurudi tena kwenye mlima, na nitaweza kushuka chini ili nikaweze kuombea wote ambao walitoa sadaka. Kwa hivyo tuonane baada ya siku saba, ambapo nitakuwa nimepanda kwenye mlima, na nikishuka chini tutaweza kuomba na wewe. Shukrani sana, barikiwa mpendwa, na Mungu awe pamoja na wewe.